Jason. Eh. Jason mwenyewe. Niko hapa. Basi leo about 4:30 ya asubuhi tulikuwa na accident hapo mahali inaitwa Miga karibu na Daima milk iko milk factory area ya SACHANGWAN. Hii magari yote mbili matatu na hii lori ya kubeba mattress ilikuwa inalenga towards Nakuru, and on the way huyu lori ni kama ili lose control ikaingia matatu hiyo asubuhi na ikaumisa watu 9, hata driver of the lori pia akaumiswa. Tunataka kuimisa wale wenye wanaendesha kwa between Salga na hapa kwetu Molo mahali inaitwa Kibunja, mahali barabara imegawanywa. Hiyo area saa hii tuko na mvua kali sana na iko na bumps especially upande ya barabara ya kuteremka chini ukienda Salga, and hii ime cause a lot of accident. Hata kama umeona hapa kwetu magari ni mingi kila siku, ingine na ingia ingine na yakijaribu kuachilia barabara imegawanywa, hawezi kuenda through mzuri. So tunaomba wale wenye wanaendesha magari wakue waangalifu kwa hii barabara ikianzia Kibunja mpaka Salga, sababu both sides of the road haina mahali ya kuepea, na tuko na mist na barabara pia ni slippery. So wawe waangalifu, waende wa keep speed, wa keep distance, na ndio tukue na safety wakati hii, especially wakati hii watu wamefunga shule na wale wa secondary pia wamefunga. So magari watajaribu kuenda mbio na hiyo ndio italeta hii shida.
tunawaomba sana to save life, especially this period. Because magari tumekuwa na accident mingi sana kwa hii area.